أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أيها الأحبة ndugu zangu wapendwa waumini wa cha Mungu uhayikum bi tahiyatil islam al mubaraka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum bi makarimil akhlaq fa inna allaha yuhibbuha katika hotuba yetu ya leo kwenye masiku haya matakatifu na makubwa masiku ya kuzaliwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na katika masiku ya kutawala na kuingia katika madaraka khalifa wa 12 na imamu wa 12 na mrithi wa kiti cha mtume wa 12 al-imamu al-mahdi al-muntazir salawatullahi wa salamuhu alayhi katika masiku haya tutapenda kwenye hotuba ya leo tujifunze kitu muhimu mno kitu muhimu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda kutokana na maneno ya bwana mtume wakati anaposema alaikum bimakarimil akhlaq kuweni na tabia jifanyeni mazoezi mjizoeshe kitu kinachoitwa makarimil akhlaq kitu kinachoitwa tabia nzuri tabia njema kwa nini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana anapenda kitu kinachoitwa tabia nzuri Mwenyezi Mungu anampenda mtu anayesifiwa ya kwamba ana tabia nzuri. Sasa tabia nzuri ni zipi? Ma hiya al-akhlaq? Al-khuluq huwa ibaratun an halatin nafsiyya tadfa'u al-insana nahwa al-amal min duni tarawi wa tafakkur tabia ni nini tabia ni hali ambayo anakuwa nayo mwanadamu ni hali ambayo anakuwa nayo mtu anayesifika na tabia fulani ana tabia ya kufanya jambo pasi na kufikiria pasi
na kuumiza kichwa pasi na kuchukua muda. Hizi ndizo tabia. Kwa mfano, mtu anaposifiwa ya kwamba ni mkarimu, tunapomsifu mtu fulani kwamba ni mkarimu, unapokwenda nyumbani kwa mtu huyo, kama una shida, shida yako itamalizika. Kama una matatizo, matatizo yako yamekwisha. Kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtu alikuwa akiwa na matatizo, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, akimkusudia Muhammad ibn Abdullah ili akatake msaada, basi akifika kwa Mtume matatizo yake yataondoka. Ima kwa msaada wa kimada atapatiwa, au kwa maneno mazuri ya kumuongoza na kumtoa kwenye matatizo. Sasa unaposifika na kwamba wewe ni karimu, anapokuja mtu ana matatizo, haufikirii kumpa au kutokumpa. Haraka utajikuta ya kwamba unatoa pesa unampa. Haraka utajikuta kwamba unatoa fikra na mawazo unampa. Wakaanna hadha alkhuluq ghadan min alumuri tabi'iyya lilinsan mithlu an-nadhari was-sam'i. Tabia, mwenye tabia unafikia mahala inakuwa tabia zinakupeleka wewe ambaye una tabia ya kutoa, unafikia mahala tabia zinakutengeneza kwamba ni jambo la kawaida, imekuwa ni kitu cha kawaida. Unapotembelewa ni mtu ana matatizo, basi wewe lazima utibu matatizo yake. Kama vile unavyoangalia, naponyanyua macho nikaangalia, sihitaji kufikiria niangalie, sihitaji kufikiria nisikilize. Sasa hizi ndiyo tabia. Sasa Uislamu unawataka Waislamu, bali na unamtaka mwanadamu afikie kiwango tabia alizokuwa nazo ziwe ni tabia nzuri, ndizo alizotengenezeka nazo. Sasa tabia hizi ukijifunza nzuri kuzifanya, unafikia marhala, unafikia kiwango, dhaharat sultanatul haqq wa qaharu sara zawaluhu sa'ban wa nadira. Sasa ukifikia kiwango kwamba maumbile yako ni ukarimu, huwezi tena kuuacha ukarimu. Ukishafikia kiwango ambacho maumbile yako ya mwili wako ulivyo wewe, ukikutana na mtu utatabasamu, ni maumbile haya, huwezi tena. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alikuwa yoyote anayekutana naye atampa Mtume sifa ya ucheshi. Kana kathira tabassum, akitabasamu, bashasha unaiona katika uso wake. Watu waliompenda Mtume, alipendwa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kigezo kikubwa alichopendewa Mtume ni tabia zake. Kigezo kikubwa alichopendewa Mtume ilikuwa ni tabia zake. Bani Umayya, Bani al-Abbas na waliotawala baada yake walikuwa ni wafalme na watawala dhidi ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad
lakini pamoja na kwamba wako dhidi na wao, lakini walikiri tabia zao nzuri, walikiri ibada zao, walikiri takwa zao. Al-Imamu al-Askari Hasan ibn Ali al-Askari al-Madhlum al-Masmum al-Masjun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Al-Imamu al-Askari, watawala wa Bani Abbas, wa Bani Abbas waliokuwa wametawala, waliogopa mapenzi ya watu walivyokuwa wanampenda al-Imamu al-Askari, khalifa wa 11 wa mtume. Hofu inatokea wapi? Serikali ya Bani al-Abbas ikiogopa ucheshi wa al-Imamu al-Askari, ikiogopa mahusiano mazuri ya jamii aliyokuwa nayo al-Imamu al-Askari. Ala fikra, al-Imamu al-Askari ameishi kwenye mitaa ya Ahlu Sunna wal Jamaa, hakuishi kwenye mitaa ya Mashia. Na mpaka leo ukienda Iraki, sehemu aliyozikwa al-Imamu al-Askari ni ardhi ya Masuni na ni nchi ya Masuni mpaka leo hii. Lakini virozo na ajabu, al-Imamu al-Askari alipokuwa anatoka nyumbani anakwenda ikulu, kwa sababu ikulu ilimlazimisha kila wiki lazima ahudhurie mara mbili, kwa sababu ilikuwa ni hatari kwa serikali. Alikuwa akitoka al-Imamu al-Askari, akitoka al-Imamu al-Askari, umma unayetoka naye ni kama vile kuna idi au kuna sherehe fulani. Al-Imamu al-Askari aliiba nyoyo za watu kwa sababu ya tabia zake. Innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum. Mtume anasema hamuwezi nyinyi mkawatosheleza watu kwa mali zenu. Kuwa na kisima cha pesa hapa, kila anayekutembelea mgawie shilingi milioni moja, milioni moja. Usidhanie watu watakupenda. Aje mheshimiwa hapa fulani tajiri mkubwa, asimame pale nje na kapu, kila swala ya Ijumaa kila anayetoka apewe bahasha ya 1050. Unadhania tutampenda? Eh? Hatutompenda. Ndivyo maumbile ya wanadamu yalivyoumbwa. Tutamtafutia ila nyingi, tuna tofauti. Lakini tajiri mkubwa aje atuonyeshe pale tabia nzuri. Ah, umemuona bwana tajiri wa kwanza Afrika. Hapa Tanzania ndiyo tajiri wa kwanza. Afrika anaongoza. Lakini angalia ukikutana naye barabarani. Salamu alaikum bwana. Habari za kushinda? Shikamoo bwana. Hamarahaba bwana. Hili ni kubwa kuliko milioni moja unayokabidhiwa. Fasauhum bi akhlaqikum. Watu watoshelezeni na tabia zenu. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la tabia nzuri ni dawa kubwa mno, ni ilaji. Mkitaka mafanikio katika dini yenu na katika dunia yenu, msifike na tabia nzuri. Ifikie mahala tabia zimetengenezeka kwako, hauhitaji tena kufikiria, tayari ni maumbile yako yako hivyo. Maumbile yamekuwa hivyo. Al-ulama, kabla ya kuangalia maulama, napenda nieleze jambo muhimu sana hapa. Duniani kumetokea haraka nyingi za kuleta mabadiliko, lakini haraka hizi, a lot of them,
zimefeli. Zimefeli. Tukienda Misri tutapata wasomi wakubwa. Sheikh al-Banna, Sayyid Qutb, hawa ni wasomi walioandika article nzito nzito na muhimu kuelezea Muslim Brotherhood, al-Ikhwanul Muslimin, ambao walienea takriban nchi nyingi za Kiarabu. Tukirudi Algeria kule, tutapata chama cha Kiislamu cha kisiasa kilichoanza harakati za kubadilisha jamii, chama cha FIS, na wasomi wakubwa wakubwa akina Sheikh Abbas Madani na wengineo. Ukija Tunis utapata haraka hizo hizo akina Sheikh Ghannush. Ukienda zako Pakistani akina Maududi na nchi nyinginezo zilikuwa na muamko na harakati za kutaka kuibadilisha jamii ya Kiislamu. Na harakati nyinginezo ambazo za kidini. Lakini kwa nini hizi zote zilifeli? Ikhwanul Muslimin wamefeli. Miaka yote waliofanya kazi mpaka juzi wamepata nafasi ya kuingia serikalini baada ya kumuondoa la Husni Mubarak, wakaja wao. Aliyekuja ni kijana wa Ikhwanul Muslimin, lakini wakafeli. Siku wazidi 100 amebakia kwenye mamlaka, kwenye serikali, na akaondolewa. Na mpaka sasa yuko kifungoni. Kwa nini wamefeli Ikhwanul Muslimin? Na kwa nini haraka nyinginezo zimefeli? Moja ya vigezo muhimu katika movement yoyote na haraka yoyote, lazima haraka hiyo iwalee watu wake. Naomba unisikilize kwa makini. Iwalee watu wake katika mwendo wa kitabia nzuri wa kiakhlaq. Akhlaq zikikosekana ndani ya watu ambao wana mtazamo fulani kuleta mabadiliko fulani, watu hao hawawezi kuleta mabadiliko. Na hii ndiyo siri, naanza juu kule, ndiyo siri ya Sayyidul Khalqi Ajma'in, bwana wa watu wote duniani, ashrafu khalqillah, kiumbe bora kuliko yoyote. Basharun la kal bashar, mwanadamu ambaye si mtu wa kawaida, kiumbe hicho ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad. Miaka 13 mtume sallallahu alayhi wa alihi Makka anawalea masahaba ki akhlaq, tabia. Isome Qur'ani Sheikh. Hatuna ndani ya Qur'an mtume anawafundisha masahaba kutumia silaha. Why? Kwa sababu tukikusomesha kutumia silaha na hatuja kufundisha, hatuja kutengeneza mwili wako ukawa mwili wa akhlaq, silaha hii utaitumia vibaya. Sasa mtume miaka 13 anafundisha akhlaq. Anakuja miaka 2 Madina, miaka 15 bado akhlaq. Mpaka mwaka wa 2 anaingia katika vita vya Badri. Angalia alivyowalea watu. Wanapambana masahaba na makafiri. Anatokea kafiri anataka kuuawa. Kafiri anakimbia, huku anasema la ilaha illallah ili apone. Bwana huyu akazidi kumfukuza ili akamuue. Swahaba mwenzake akamwambiaje? Huyu amekushasema la ilaha illallah, huruhusiwi kumuua.
Sahaba huyo akasema la, huyo amesema hivi ili apone. Akaendelea, akasema nitakwenda kumwambia mtume. Akamuua. Alipofika akamwambia, ya Rasulullah, tulikuwa kwenye mapambano, tukamfukuza kafiri, akapiga shahada, mwenzangu akang'ang'ania kumuua, eti kwa hoja ya kwamba anataka si kuslimu huku, ni kuepukana na upanga. Mtume akabadilika alipopewa habari, anamwambia sahaba, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, madha tafalu bil la ilaha illa Allah yawm al qiyama, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, siku ya kiyama utakwenda kumwambia nini Mungu kwa kumuua mtu ambaye ametamka la ilaha illa Allah? Naomba swala watu kubwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Swali muhimu hapa, kipi kilipelekea sahaba huyu apinge? Ni kwa sababu ya malezi ya tabia waliolelewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Anakuja mtu kutoka Khurasan kwa sayyidi wa maulaya Jaafar ibn Muhammad ibn Sadiq al-Musaddiq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anamwambia sayyidi wa maulaya huko Irani, huko Khurasani, huko watu wote ni Mashia, wote wanakupenda wewe, wanataka tu unyanyue upanga wa kuunge mkono dhidi ya serikali inayotawala. Imamu anamwambia, ah, kumbe huko na watu wengi namna hiyo? Anamwambia, ndiyo ya bin Rasulillah, toa amri tu, watu wote nitawajaza hapa, watakuja watu watajia hapa, hii serikali ya kidhalimu utaibadilisha. Anamwambia, na wewe pia ni mmoja wao? Sema ndiyo. Angalia malezi haya, eh? Na kwamba any movement, haraka yoyote ambayo itakuwa na watu waliolelewa kiakhlaq, haraka hiyo itashinda. Al-Imamu Sadiq anamwambia yule bwana, anaambia okay, palikuwa na tanuri ya kutengeneza mikate. Akamwambia, ingia katika tanuri, ingia hapo kwenye tanuri. Yule bwana akaanza kumwangalia Imam Sadiq, ameshanganyikiwa nini huyu imam? Niingie kwenye tanuri ya moto? Si nitakufa kwenye moto hapa? Mungu si anasema kwamba msiziingize nafsi zenu katika maangamizo? Sasa angalia malezi ya kiakhlaq. Al-Imam Sadiq akamwambia mtu mmoja katika wafuasi wake, akamwambia, wewe ingia katika tanuri pale. Hakumwambia imamu, hakuguna wala hakunyusa wala hakufanya chochote. Alichokifanya huyu bwana kwa amri ya imam, kwa kuwa amri ya imam ni amri ya mtume, amri ya mtume ni amri ya Mungu, hainakishiwi. Atiu Allah wa man wa ulul amri minkum. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Ingia katika tanuri na nguo zake kama alivyo, viatu, ingia tanuri na moto unawaka. Alipoingia ndani, kwa sababu moto ule unapewa amri ni al-Imamu Sadiq, kama ulivyopewa amri mtu wana mtu, moto wanamrudi, ukatulia kuni bardan wa salama, ukawa baridi, ukawa salama. Mheshimiwa akakaa ndani ya moto, akaambiwa toka, akatoka yuko salama salimini. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imamu akamwambia, ningekuwa na hawa 40 ningeleta mabadiliko, ningefanya ulivyokuwa unataka. Kama na watu hawa 40, main point ni hii,
al-Imam Sadiq alayhi salam. Kwa nini alimkataa mtu wa kwanza akamkubali mtu wa pili? Kwa sababu mtu wa pili amelelewa kiakhlaq. Sasa ninayabeba masikio yenu na akili zenu. Napanda nazo ndege moja kwa moja, ndege nzuri. Alafu natua kwenye airport ya serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Nakutana na mwanamume madhubuti, mujaddid, mtu aliyeupa nguvu Uislamu karne ya 21, al-Imam al-Khomeini qaddasallahu asrarahu az-zakiyya. Naomba salawatu kubwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kilemba hiki kilitoka Hauza, kilemba cheusi. Kikatoka Hauza kikenda kikakaa kwenye madrasa inaitwa al-Madrasatul Faydiyya. Kilichofanya kilemba ni kitu gani? Kiliwalea watu kiakhlaq. Watu hawa waliolelewa kiakhlaq wakaleta mabadiliko makubwa duniani. Makubwa. Makubwa sio ya kubadilisha nchi, makubwa ya kifikra, makubwa ya kiakili. Hapa ndiyo muhimu. Fikra. Mabadiliko ya kifikra. Mabadiliko ya kimawazo. Hili ndiyo kubwa alolileta bwana huyo. Fikra. Hapa. Hapa ndiyo kwenye uchumi. Hapa ndiyo kwenye siasa iliyokuwa salama. Hapa ndiyo kwenye sayansi na teknolojia. Hapa ndiyo kwenye zahanati. Hapa ndiyo kwenye mahospitali. Hapa ndiyo kila kitu. Hapa. Mabadiliko ya Khomeini yaliletwa ni kuwalea watu kiakhlaq. Sasa, nikupe mfano uliokuwa hai. Mmoja katika maskola wakubwa leo duniani ni Ayatullah Sheikh Misbah al-Yazdi. Sheikh Misbah al-Yazdi anasema Khomeini alikuwa akitufunza darasa za akhlaq siku ya Ijumaa. Athari ya darasa kwenye mwili wetu na nafsi zetu haiondoki mpaka Ijumaa nyingine. Vyuo vya kidini duniani kama vitalikamata somo la tabia la akhlaq liwe ndio somo mama, naamini maulama wataleta mabadiliko katika jamii. Ebu rudi katika historia fupi ya mashekhe wetu. Mashekhe wetu akina Sheikh Ali bin Hamad al-Buhri, akina Sheikh Hassan bin Amiri, akina Sheikh Ramia, akina Sheikh Yahya bin Masemo, akina Sheikh, mashekhe wengi wengi ni wakubwa. Ebu waulize na wa system waliosoma, walisoma soma vipi? Angalia mashekha, watu wameacha athari. Sawa sawa eh? Watu wameacha athari kubwa. Athari hii waliacha vipi? Waliacha athari kwa sababu masomo yao, somo la kwanza walilokumbana nalo katika vyuo lilikuwa ni kuwalea kitabia. University zetu zitaleta mabadiliko. Vyuo vikuu vyetu nchini vitaleta mabadiliko makubwa itakapokuwa vyuo hivyo vimewalea vijana wanaosoma vyuoni kitabia. Lakini kama university zetu zitabakia ni vyuo vya kutusomesha fikra, fikra ambazo hazimbadilishi mtu, ni fikra za kubakia katika aina fulani ya utumwa. Naomba mnielewe kwa makini hapa eh? Kama vyuo vyetu vitabakia ni vyuo, ni universities za kuwalea watu na kuwafunza watu na kuwaelekeza watu mitazamo ambayo ni mitazamo
niseme si mitazamo huru, university hizi zitabakia, hakuna tofauti kati ya university na kati ya kusoma darasa la saba. Huwa ninajiuliza mara kwa mara, vyuo vikuu vyetu tunapokuja, tunapoleta engineer kutoka Uingereza, kutoka Marekani, akawa anasimamia barabara, toba tunao maengineer vile vile, engineer wetu anakuwa na nafasi gani anapokuja engineer kutoka Marekani au kutoka Uingereza? Engineer wetu unajua anakuwa nini? Anakuwa kibarua. Why anakuwa kibarua? Wakati is engineer like him. Alichosoma engineer wetu ndicho alichosoma yule. Kwa nini wetu ni kibarua? Kwa sababu vyuo vikuu vyetu havitulishi fikra ya msomi kuwa huru wa kifikra. La, ni msomi aliyelishwa fikra. Fikra gani? Aliyelishwa fikra, niziite vizuri, fikra za utumwa. Na nitakupa mfano. Mmoja katika wasomi wakubwa, niko siku moja ninafuatilia habari kwenye television, msomi mkubwa tu anasemaje? Anasema Tanzania haiwezi kubadilika. Wala anasema nchi za Kiafrika, hajasema Tanzania. Anasema Tanzania na nchi za Kiafrika haziwezi kubadilika wala kuwa na maendeleo kama hazijategemea misaada kutoka Ulaya. Nasikia maneno haya. Anayezungumza hivi ni msomi. Ni mtu aliyetoka chuo kikuu. Hatuwezi tukabadilisha Afrika kama hatujategemea misaada kutoka nje. Swali linakuja. Hawa wazungu waliobadilisha nchi zao zikawa nchi za viwanda, walitegemea misaada kutoka wapi? Kwa nini wao waweze sisi tusiweze? Kuna matatizo gani? Kwani Mungu aliwaumba wa Afrika wana mapungufu? Kala, wako sawa sawa kama wao. Msomi mmoja, nakwambia maradhi tuliyokuwa nayo ya vyuo vikuu vyetu sasa. Msomi mmoja amepelekewa vitabu. Akaambiwa soma vitabu. Na yuko chuo kikuu. Yani sizungumzi na mwanafunzi wa form 1, form 2, 5, 6. Nazungumza na msomi wa chuo kikuu, ambaye hakuna mtu anamfuatilia muda gani ameingia darasani, muda gani ametoka. Akaletewa vitabu. Alipoletewa vitabu akasemaje? Asema, hiki ni kitabu cha mashia bwana, mimi sisomi. Msomi wa wapi huyo? Chuo kikuu, anapewa kitabu cha Kiingereza kinachozungumzia mashia, anasema mimi sisomi kitabu hiki bwana. Sasa wasomi hawa vyuo namna hivi, unajua natija yake? Natija yake ni hatari sana kwa mustakabali. Huyu msomi huyu tutakapompeleka bungeni, atakachofanya kule ni kujaza tumbo lake tu. Hatakuwa na habari na watu waliomtuma. Nilipopewa habari hizi nikasema kwamba mimi ninavyojua maana ya chuo kikuu tulivyosoma sisi. Sisi tunavyosomeshwa chuo kikuu, maana yake ni mahala wanaposoma watu walioiva kifikra, kiakili, kimtazamo, kiasi hawahitaji wasomeshwe, wanahitajia maelekezo kwenye kufanya bahth, kwenye kufanya research. Ndiyo kazi ya chuo kikuu. Ndivyo tulivyoelezwa sisi. Ndugu zangu, vyuo vikuu hivi vitabadilisha vitakaposifika na sifa ya maadili, vitakaposifika na sifa ya hikma, sifa ya akhlaq. Kwa sababu siri ya akhlaq, maulama wa akhlaq wanasema akhlaq
ina sifa ya vitu vinne: alhikma, alshajaa, aliffa, aladala. Virozo. Hivi ni virozo. Haya maneno manne yanahitajia hutuba nzima ya Ijumaa. Kumbe mtu mwenye akhlaqi ana vigezo vinne: ana hikima, ni shujaa, alafu ana sifa ya uadilifu, alafu hakurubii mambo ambayo Mungu ameyakataza. So, umeona university zetu na vyuo vikuu vyetu vikisifika na sifa hizo vitaleta mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa mabadiliko ni akhlaq. Msingi wa mabadiliko ni akhlaq. Kama vijana, kama vyuo vyetu vitabakia ni mahala pa maadilifu mabaya, tabia mbaya, vitendo visivyokuwa vya kiwanadamu, tujue ya kwamba vyuo vyetu na shule zetu hizi ni mahala hatari, haziwezi kuleta mabadiliko yoyote katika jamii ya Watanzania wala jamii ya Waafrika. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik, atupe uwezo, atupe nguvu ya kufikia mahala vyuo vyetu, shule zetu, madrasa zetu na jamii yetu ni jamii iliyoiva kiasi inatambua hili ni baya na hili ni zuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين، إمام المشارق والمغارب، أسد الله الغالب، سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين: زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعز وأجل وأتم وأكبر. وأقموا الصلاة.